Hello guys, Saseni, welcome back to our channel and kindly kawe ni mgeni subscribe. So guys, sai ni kama tu imekuwa mazoea wanawake kuuliwa kila wakati. Ndio no matter venye watu mnashinda mkisema justice and all that. Kuna wale wanawake wanauliwa mara mtu amepatikana akicheat and all that due to anger issues za wanaume sometimes. But kuna zingine pia nimekuwa kama mazoea. Kuna mwanamke ameuliwa jana side za Lolwe. Anaitwa Vinci, anajulikana kama Vinci kwa mtandao, lakini jina yake ni Atieno Juma. Atieno Juma inasemekana kwa only 22 years and alikuwa ame break up na boyfriend wake. Unaonanga venye una dating mtu and then inafika mahali that person akutaki, interest inaisha, like anakuambia it's over between you, na since amekuambia over the phone, wewe kwako kama mtu machua unaona like hiyo break up haifai kukua hivyo. Kuna break up zingine zinakuanga better when you do like you do it face to face, not over the phone. So Vinci akajitolea aende kwa nyumba ya jamaa, since alikuwa anajua jamaa venye anaishi. Mwenye alienda kwa nyumba ya jamaa, akaenda akapata jamaa akiwa juu ya mwanamke. So venye alienda kwa nyumba ya jamaa, since ni jamaa walikuwa wamedate, like wanajuana, alikuwa anajua kwenye jamaa anaenda, venye jamaa ali break up kwa simu, demu akaamua kuenda kwa jamaa. Alienda tu kama amepanda kwa ghorofa na kuingia ndani ya nyumba. Hakuhitaji kuno because alikuwa anajua ni ile siku bwana huyo mwanaume hakuangi kazi. Like alikuwa anajua ni mtu amejua schedules za huyo mwanaume, schedules zake venye anaenda kazi, siku zenye yuko kazi and all that. So akaenda kwa nyumba direct. Kufika kwa nyumba, since ni bed sitter, dema alipata tu jamaa ako juu ya mwanamke. Like alipata tu jamaa ako juu ya mwanamke mwingine, na huyo mwanamke mwingine anasemekana ni beshte ya huyo Vinci. Venye dema alijaribu kuzusha ile kuuliza huu, sijui hata siunge nikataju ya mtu mwingine unanikataju ya, ile kujaribu tu kutoa, cause lazima tu asira ikupande, especially ukienda upate mwanaume amekuacha juu ya ya rafiki yako, lazima asira zikupande. So dema akajaribu kupandisha asira ile kuongea ongea. Inasemekana jamaa alimpiga na akamrushia kwa balkoni. Ilikuwa second floor, akatoka nje kwa balkon, akarusha ule Vinci, akamrusha hadi chini. Dem kufika chini, hakuwa amekufa. But you can imagine, venye mtu amerushwa kutoka juu, na mtu already amekupiga na anakurusha chini. Now you can imagine venye utafika chini ukifanana. So, akaanguka chini, and akachukuliwa, na akapelekwa, akafanywa mambo na first aid and all that, akajaribu kutibiwa. But it was too late since alikufa tu few minutes after kufika hospitali pale madaktari waking'ang'ana kurudisha uhai wake ama kufanya first aid to see if anaweza amka. But it was too late juu alikuwa, inasemekana alikuwa amebleed like mapua zilikuwa zimebleed and then mdomo ulikuwa umebleed, na alikuwa amevunjika vunjika, though hawajasema ni which parts of the body alikuwa amevunjika, but alikuwa amevunjika. Wakati mtu anaanguka, guys, sometimes unaweza kosa kutoa damu from outside but umekuwa na internal bleedings, internal injuries. So ule Vinci alikuwa na internal injuries, aliumia na dani, that's why alikuwa na damu inatoka kwa mdomo na inamtoka kwa mapua, alikuwa ameumia. Venye ule msichana mwingine aliona kile kitu imefanyika, by the time like boyfriend ameenda kurusha huyo msichana chini, ameenda kurusha Vinci chini, huyo demu mwenye alipatikana na jamaa, ye already alikuwa anavaa nguo na akatoroka, hakuweza kujulikana. Like ule dem ndo alijua tu like ni rafiki yake ndo amepata pale, cause kulikuwa na masauti akiongea na sauti kubwa ile kubishana, but aliweza kutoroka na akaenda. Jamaa pia as per now hakuna any updates if ameshikwa ama kunaenda aje. But guys, I'm telling you, hizi kifo zinafanyika siku hizi za wanawake zingine ziko so traumatizing. Naelewa, like kuna kifo zingine mtu unafanya ziko very very traumatizing, especially kwa mzazi. Venye huyu Vinci alianguka pale chini, mamake alikuwa pale akipiga nduru,
mumeniulia mtoto wangu pale tuko ile building, mamake alikuwa anapiga duru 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 ingine uchungu sana. Hizi kifo zenye zinafanyika siku hizi ni traumatizing guys. Umekasirishwa na mtu atukata, inakuanga kukasirika. Unajua kila mtu anakuwa na hasira zake guys, but kwa nini usikontrol hasira zako? Si guys, tuombe tu Mungu kitu moja, like Mungu alikupea hasira of course, na akakupea self control, na najua you can control hizo hasira zako. Ukiona hasira zako zimekuwa mingi, si ukuwe unaomba Mungu, mwambie Mungu, mikono yangu staki mwange damu ya mtu, uwai wangu staki, kwa maisha yangu staki ni bebe mtu, like I killed someone, nilitoa mtu kwa hii dunia, mikono yangu isiwai isiwai. Yani ikifika tu mahali mtu unasikia ni kama unataka kuua mtu ama kupiga mtu, like weka tu mikono kwa mfuko. Another thing, if you are a lady watching me and you are dating, even that boyfriend, if uyo boyfriend hajakupea ruhusa ya kuenda kwake anytime, don't go. Don't go. Cause mwanaume mwenye anakuheshimu, mwanaume mwenye anakupenda, that man ni atakupea ruhusa ya kuenda kwake anytime, na ni yeye atakupea ruhusa ya kuenda kwake anytime, like atamake ikuwe kama green light, like uko free kuenda kwake anytime. Hakuna kitu mtu atakuuliza. And another thing, that man will respect you, atakuheshimu. Na nikisema kukuheshimu ni kumaanisha ile kitanda umekuwa ukitumia na yeye, since anakupenda na huyu mwanaume amekuchagua kuwe part of his future, inamaanisha ile bed umekuwa ukitumia na yeye hata kuja kuifanyia uchafu mwingine, like itabaki tu kukua yenu. But if a man tu anakuwapo anakupenda, then hiyo kitanda tu ni kama tu sijui niite ni kitanda ya hospitali, nalala anyone every time, like hiyo ni uchafu. And that man akupende, that man akurespect. If mwanaume ako na issue ukienda kwake anytime, you should stop going. Okay, Waswahili usema kufukuzaye akwambii toka. If mwanaume anakuhesabia masiku unafaa kuenda kwake, kaa ukijua on the other hand kuna mwingine anahesabiwa tu the same kama wewe, ni kumaanisha zile siku hauendi kuna mwingine anaenda. So acha naye mapema. Okay, isifike mahali ati mwanaume anakuambia ati kujanga kwangu on weekend sijui nini. If I'm dating you bro, mi hata nikila kukuja any Sunday, Monday tu, nikitaka hata nikiamka tu saa 8 usiku nisikie na misi mtu wangu, nachukua gari na kuja. Okay? Because I believe unafaa kuwa umenieka, like unafaa kunieka in mambo wazi. Sindio? So my dear, una date mwanaume hapo na anakuhesabia masiku za kuenda kwake, huyu mwanaume anakucheat, like hata si mwanaume mwenye ako worthy trust yako, sijui love yako. Ebu tafuta something else to love. Kama huyu Quincy tu ange Vince tu angeambiwa na mtu tu like huyu mwanaume anakuchita ama mwanaume ana huyu dem angesaidika, maybe alikuwa anajua, but ni ile ignorant anaona like hapana, hawezi kuenda kwa nyumba ndo huyo akashikwa akaulu. And then weka ni mwanaume, kwa nini wanaume msi control your anger issues? You know unaweza jiletea, utajiletea laana kwa generation yako. Kila damu yenye unamwaga mtu, hiyo damu inabakingi juu yako, which means it will affect you and your generation. Now imagine wewe ni mwanaume unazaa watoto, unaleta watoto kwa hii dunia, wajukuu wako watakuwa hapo wakisafa vitu hawajui. Imagine. Sad guys, lakini uchungu, dema amekufa kifo ya uchungu. Guys, tupende tu, like that girl, that lady mwenye unapiga hapo, that lady mwenye una abuse maybe kwa mare, that lady mwenye unapitisha, imagine she's someone's daughter. Maybe you don't love her, maybe kwako huyo dem ni valueless kabisa, like you don't value her, but si muache tu because ako na value kwa watu wao, anapendwa kwa, like muache tu. It's not worthy kuinua mkono upige mtu ama uue mtu. Na ujue mtu akiwa na hasira guys, haujuangi kama utaua. Unaendanga tu kupiga kidogo hivi, na hivyo ndo shetani ashachukulia nafasi aka pale katikati. Wewe unadhani ni kidogo, kumbe shetani ashatawala, ile kidogo inakuwa kitu ya kuua mtu. It's so sad. May she rest in peace, and guys, kindly stop. Wacheni kuwa wanawake. Kwa hii dunia we all need each other, like
we all need each other, sindio? Wacheni kuwa wanawake. Okay, thank you so much for watching, and justice for Atieno, sindio? Yeah.